our beautiful viewers. Welcome again to our talk show. Leo tumekuja na mada nyingine nzuri sana. Very interesting. Mada yetu ya leo itahusiana na maisha baada ya chuo. Ukweli mchungu ambao wengine hatukujua au pengine tulijua ila kwa kiasi kifupi. Vile vile siko peke yangu kwenye mada ya leo. Niko na mwenzangu, niko na Nihan. Tutakuwa naye kwenye mada yetu ya leo ambayo ni moto sana. So stay there, tuangalie nini kinachoenda kufuata. Also tunaenda kushare with you our experience, what we experiencing right now. Yani tunamaanisha sasa hivi baada ya kumaliza chuo. So things are very hot. Just listen at us. We're here for you. Bwana, sasa tuanze moja kwa moja direct. Tulipokuwa chuo tulikuwa tuna a lot of expectations. Na this also inakuja kutoka pia kwa wazazi wetu. Wanaamini kwamba ukishampeleka mtoto chuo, akimaliza tu chuo, tayari tushamaliza kila kitu. But they don't know kwamba after chuo kuna maisha fulani ambayo ni tofauti kabisa. Kuna watu wanasema kwamba Dar es Salaam ukiwa unaishi ukiwa chuo na Dar es Salaam ukiwa unaishi after chuo, Dar es Salaam mbili tofauti. Same goes to mikoa yote. Sasa tuanze na expectations zetu. Kwanza kabisa ni swala zima la ajira. Tulikuwa tunaamini kwamba ukisoma degree, diploma, certificate, especially za science na zingine, bwana wewe ukitoka ajira ni uhakika. Direct una kitu chako pale cha kuzunguka, unazunguka, mshahara unaingia mwisho wa mwezi. Kikubwa una cheti. Na kikubwa ni cheti. Yaani ukimaliza tu the moment umekuwa graduate. The good thing ni kwamba yani tayari wameshatuwekea kabisa standards za mishahara. Well, unatoka pale unajua kusema kwamba mimi nina diploma lakini mshahara wangu utaanzia kiasi kadhaa. Hiyo ndio expectation nyingine ambayo ilikuwa inafanya kwamba mimi nimetoka chuo hasa degree. Mwezi kunalipa 100,000. Sifanye kazi ya 500,000 mimi. Kazi yangu itaanzia kwa sababu 2,000,000. Yaani umeshusha sana basi 1,000,000 na 800,000. 800,000. Sasa nimekosa, nimeponea huruma. I have to do your work. Nipe tu 800,000. Yaani hiyo ndio the lowest. Guess what? Okay, kwanza hapo tucheki. Tuambie tu ule ukweli, what we experiencing right now. Sio rahisi. Sio. Kingine, the expecting sio vibaya, sio kwamba tunawatishia, hapana, but we just want you to be aware of reality. Hata kama expect lakini ukija kutana na hizi realities zisikuumize sana. Hatuna nia mbaya. So ila expectation ya mshahara mkubwa ni ya wanachuo wote. Hasa tulosoma kozi au vio kama UDism, waliofika university level kubwa zile. Nasema we, mimi nikitoka hapa ajira ni straightforward. Ideas, my darlings. Oh yeah. So hicho ni kitu ambacho tuna expect sana, hasa wahitimu wana expect sana. Tukiwepo sisi ni miongoni mwao ambao tulikuwa tuna expect pia vitu kama hivyo. So we are talking from the experience. And another thing is so lazima la kujitegemea kiuchumi kwa. Sasa tumalizia hapo kwenye mshahara. Yaani inaweza ikafikia hatua zile expectations ambazo tunazo. Sasa mkija kwenye reality, kuna sehemu unaweza ukafikia mtu akakwambia mimi nina kazi yangu nataka unifanyie kwa 100,000. Unaweza ukaenda ukafunga na kumshukuru Mungu kwa ile 100,000 ambayo umeipata. Sio rahisi guys. Sasa bwana, iko hivi. Tulipokuwa chuo na maisha ya chuo nini kumaliza, tuliamini kwamba ukishamaliza chuo basi mimi nitakuja kuwasaidia wale wasiojiweza. Yani we were expecting kwamba tutakuwa sisi tunaenda kwa mama wajane, yatima, kutoa misaada. It's very different. Kwa hiyo sasa lazima la kujitegemea ile misaada ambayo tuna expect tunaenda unafanya kazi alafu nyumbani tena ndo support. Kwa hiyo inakuwa kama sijui, lakini tuli expect kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Lakini sasa hivi ukimaliza ndo utajua kwamba wewe ndo ujiwezi. So let's say ala ule expect mwanzo. So hapana, expectation ni kubwa sana ukiwa chuo, ukiwa unamaliza chuo. Yes.
and they are killing us. Yani kuna expectation ambazo mpaka unamaliza, ukishamaliza chuo zinaanza kukutafuna ndani kwa ndani. Kwa makini unaweza kupata depression ambayo hukuwahi kutegemea. Lakini uhalisia sasa ajira ni ndogo, hakuna ajira. Ndio kama hivyo, unaweza kupata mtu akakwambia ufanye kazi ya 100,000. Huo mshahara kwani mkubwa sana kwako. 100,000 wapi? Kujitolea watu wanakosa, wewe 100,000 mbona umeenda mbali? Kuna hamna kitu kujitolea tu. Unajua kuna ile achana na 100,000 umeenda mbali. Yani the volunteering haipo, unakosa hapo, ulipwi kwenye kuvolunteer. Ina maana surely unafanya kupata hata 0% nauli, basi unapata experience tu ndo utakachokipata. Lakini about financial issues it's a no. Expect. Lakini ukweli ni kwamba bwana, ukweli ni mchungu kweli. Obviously siku zote hakuna ajira, mishahara ni midogo, itakusustain tu kwa kuishi, but ndo ilivyo, tunaishi hivyo, ndo lazima ubaki hivyo. Kwa hiyo we cannot change the realities. Kwa hiyo hata wewe unasoma sasa hivi, unaingia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, we're expecting to join the university, please my dears, ukitoka huko nje maisha ni tofauti kabisa. Expectation kawaida sana. Ajira zenyewe ukipata unamshukuru Mungu. So vitu kama hivyo, kujitegemea kiuchumi, kuwa stable still bado sana. Mpaka usimame is a kind of difficult. Yani ni ngumu kidogo. But we will make it, tutapita, lakini ndo ukweli. So we have to tell you. Yes, it needs time. Yani to make it needs time. Sio rahisi tu kama tunavyodhani kwamba nitatoka chuo, nitamaliza after 1 month or some weeks. Kwanza kuna ile tumesahau connection. Jamani, na kwangu yuko BOT. Nipe mkono. Nikimaliza. Wala msema mmoja hivi, maliza chuo kwanza. Wewe maliza na mimi. Niko mwaka wa 3. Maliza. Wewe maliza. Angu ndo mwaka 3 Vizuri. Baba, make sure upate sub. Cheti kitoke tu vizuri, kikitoka vizuri. Tukashatoka anko pokei. Akona sema hauna GPA ya 5, jamani GPA ya 5 kweli unatoa wapi? It's possible lakini sio 5 kabisa. Huko ni kujimana tu kazi. Yaani kama nyima kazi bora tu niambie bwana sina. Hizi connections za ndugu, marafiki, ondoa hizo expectations. Za una family friends, RDB quarters. Haya, tutakutana kwenye uwinga Kariakoo moja. Tutakutana kule. Tutakaribisha, hatuna roho mbaya. Kwa mikono miwili. Ndio tumeshaja, Kariakoo tumejaa sasa hivi. Watafute kazi zingine. Lakini hatukutishi. Tunabaki kwenye show ni kwamba maisha after chuo. Just try to make you when a low expectations. High expectations nauliza sana siku zetu. Sasa kuna changamoto pia ambazo ukihitimu utakutana nazo, ambazo pia pengine huzijui au unazifahamu. Changamoto ya kwanza ambayo pia ni kubwa, inaweza ikakuaffect, ni issue ya family pressure, society pressure, ndugu, jamii na marafiki. Ukimaliza chuo maswali ni mengi ya kwa hiyo uko wapi? Unafanya kazi wapi? Tena unaendelea chuo, uko mbali na nyumbani. Tulikuwa tunasoma wote au mlinisaidia hata kulipa ada? Hapana, lakini ile pressure ile unaogopa kurudi nyumbani. Tena unakuta mdogo umeacha familia Makambako huko Arusha. Imagine. Sio unaambia ni nyumbani toka Dar es Salaam nyumbani Makambako. Boom, imeisha. Una hata nauli, sijui unarudije. Sijui unaambiaje. Unarudije tena? Mkae ready kujiandaa kukutana na pressures za familia, pressures za marafiki, za social media pia mtakutana nazo a lot ambazo pia zinaweza zikakutraumatize wewe kama mhitimu. Lakini also lose focus. Stay there. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana wakati wake. Kwa hiyo ni changamoto ambayo utakutana nayo. Prepare yourself psychologically, kila kitu kwamba nitakutana na pressurizing. Kwa hiyo la muda tu. Yes, it's a matter of time. Kikubwa usikimbie ajira.
Yaani hata kama ikatokea ya kujivolunteer just kwa ili kupunguza hiyo pressure, ili kuminimize au kuitoa kabisa. Hata ukipata ajira ya 100,000 kuvolunteer, just do it. Itakusaidia kupunguza hiyo pressure. Utakutana na changamoto ya madeni ya kifedha. Kumbuka ukiwa mwanafunzi bwana, boom linatupaka kiburi. Unajua muda huu unajua kwamba mimi nilikuwa sina hela bwana. Ni boom tu lilikuwa linanifanya na survive. Kodi imeisha. Una nauli, una hela kula, unafanyaje? Unaingia hasa, kuna bodi. Ushaingia hasa. Unajua hasa microfinance sisi. Unataka hasa mbona umetaja kishua hivyo? Unasema nini? Kausha damu. Hapo ndio utakuelewa hasa. Jamani, michezo.
confidence is another thing. Inakusaidia. Pia try to look smart. Look smart. Kuwa na confidence nzuri, jipende, muombe Mungu, fanya kazi, jitume, and kunywa maji mengi ulale. Vitu vingine vitakuja.